Kurunzi ya falsafa falsafa ya matukio hadubini ya uhalisia safari ya mudavadi itakuwa ngumu kwa sababu hajui kutafuta maadui hebu niseme hivi kwamba mwana mfalme lazima achokoze kikao mwanamfalme anafaa kuchokoza kikao ili kufahamu nyoka ambaye ametembelea kikao chake afahamu kiumbe anayeitwa nge aliyetembelea kikao na afahamu malaika kwenye kikao chake mwanamfalme anayekosa uwezo wa kuchokoza kikao cha washauri wake ili kubaini wanaweza kumuua na wanaweza kumwokoa hafai kuwa mfalme na hata kuwa mfalme hebu tena niseme hivi kwamba imeanza kubainika kwamba msalemudavadi hajawajua maadui wake hata kabla hajatangaza kuondoka odm sepetuko ilisema kwamba mudavadi ana udhaifu mmoja udhaifu huo ni kuwa hakuna mkenya anayemchukia kiasi kwamba akipata nafasi anaweza kumdhuru vibaya nilisema kwamba raila odinga yuko kifua mbele maana maadui wake hujitokeza wazi wakiapa kuhakikisha kuwa azma yake ya kuwa rais wa kenya haitafaulu kwa hilo raila anajipatia alama nyingi kwenye mbinu za kusaka ufalme uhuru kenyata vile, vile ana alama nyingi maana wapo wa kenya wanaweza kufanya lolote kuhakikisha kwamba hata kwa rais wa kenya kwa hilo uhuru kenyata anajipatia alama za kutosha kwenye mbinu za kusaka uongozi wa nchi na ndiyo nitasema hivi kwamba kufahamika kuwa muungwana ndio udhaifu mkubwa wa msali ya mdawadi kwa sababu anafahamika kwa ungwana kila mtu humchukulia hivyo hivi kwamba inakuwa vigumu kwake kujua nani wanampenda haswa na nani wanamchukia haswa bila kufahamu wanaokuchukia huwezi kupata ufalme hata utajizingira na maadui pekee ukifikiri ni marafiki ili kupata ufalme lazima uwe na uhakika kuwahusu wale wanaokuchukia kabisa kabisa na wale wanaokupenda kabisa kabisa mudavadi hajafanya lolote la kufanya baadhi ya wa wakenya wamchukie kabisa kabisa huku wengine wakimpenda kabisa kabisa raila amekuwa akitumia vyema mbinu hiyo kwa miaka mingi na ndiyo maana watafiti wanatuambia kuwa yeye ndiye anayependelewa na wakenya wengi kuwa rais wa nne wa kenya uhuru kenyatta katika muda mfupi tangu aingizwe siasani na profesa wa siasa baba moi amekuwa akichokoza kikao tangu mzee wetu mungwana mwaekibake kibake a usiku uhuru amechokoza vikao vingi mara anazungumza lugha ya mama miongoni mwa wakenya wasioisikia kana kwamba si waziri mara anagonga meza mara ametoa maneno yasiyofaa mbinu hiyo isiyofaa imemsaidia kwa fahamu maadui wake watu wanaweza kumaliza wakipata nafasi sepetuko inauliza je yeah kuna mtu ambaye hata kilala hufikiria kummaliza mdavadi na ndiyo hatia ya kuu ya mdavadi robert grin kwenye mojawapo ya sheria zake 48 za kujipatia nguvu za kutawala power anasema ili kwa rais lazima uwajue maadui watu wanaokuchukia na iwapo hawapo basi tafuta maadui mudavadi amezuru mombasa juzi na katika kisa cha kushangaza kukawa na halaiki ya wenyeji wa mombasa kwenye hafla ya raila odinga hata mkutano wake ukaonekana mdogo na usio na uzito na sasa amelazimika kumkosoa raila odinga kwa kile anakitaja kwa kumfuata kila anakokwenda hebu niseme hivi kwamba kiti anachokitaka mdavadi kimekaliwa na mwaye kibaki anafaa kumkosoa kibaki na wala si raila ndio matunda ya kutochokoza vikao ufahamu maadui wako wakuu si wote wanaokuzingira ni marafiki hata wakisema kwa vinywa vyao na ndilo sepetuko mimi ni wellington nyongesa sepetuko kurunzi ya falsafa falsafa ya matukio hadubini ya uhalisia